Watanzania wenzangu, Tundu Lissu naongea kutoka hospitali ya Nairobi ambako bado naendelea na matibabu. Nimepokea kwa faraja kubwa taarifa za kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida, jimbo jirani yangu la Singida kaskazini, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu kutoka Chama cha Mapinduzi, na maombi yake ya kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ametumikia Chama cha Mapinduzi kama mbunge wa jimbo la Singida kaskazini kwa karibu miaka 20 toka mwaka 2000. Lakini pamoja na muda wote huo, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu bado ana mawazo ya ujana. Bado ni kijana katika fikra zake. Ndio maana amepata ujasiri na uthubutu wa kuchukua hatua hii kubwa ambayo wabunge wengi wasiopenda kuwa ndani ya CCM wanashindwa kuichukua. Naomba nimpongeze kwa hili. Naongea kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi Hospital, ambapo kama mnavyofahamu ninaendelea na matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na wale ambao wamezoea kututesa. Ndugu zangu, nina ujumbe leo unaohusu uchaguzi wa marudio wa madiwani. Kuna kata 40 zinagombaniwa. Kuwapa CCM kura ni sawa na kukubali yanayoendelea nchini sasa hivi yaendelee. Kuwapa CCM kura sasa hivi ni sawa na kuendelea kuwapa CCM mamlaka ya kuendelea kutapanya mali zetu kama wanavyotaka, na wanazitapanya kweli kweli. Kuwapa kura CCM ni kuendelea kuhangaika wakati watu wachache wananufaika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tufanye maamuzi magumu katika uchaguzi huu. Katika hizi kata 40, naomba wananchi wote tukatae mateso, tukatae utawala wa kupigana risasi hadharani, tukatae utawala wa kuokota maiti za watu bichi kama utafikiri ni samaki ndio wamekufa. Tukatae utawala wa bomoa bomoa. Maelfu ya Watanzania wamebomolewa nyumba zao bila fidia. Tukatae utawala wa kamata kamata isiyofuata sheria. Tukatae ukandamizaji. Na kukataa ukandamizaji na kukataa yote hayo ambayo nimesema tuyakatae ni kuikataa CCM. Ni kuikataa CCM na kukubali kupiga kura kwa ajili ya wagombea watakaowekwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, pamoja na vyama vingine vya UKAWA. Ujumbe huu ni speciali kwa ajili ya wananchi wa kata ya Siuyu. Na wasalimuni wote nikiwa katika hospitali ya Nairobi, ambako mnafahamu ninaendelea na matibabu baada ya kupigwa risasi na wale wale ambao walimfunga mgombea diwani wetu Mahami. Nina ujumbe wenu, ujumbe wangu leo kwenu ni kwamba naomba sana mfahamu hili kwamba nguvu zile zile zilizotumika kumfunga Mahami Gerald na baadaye kumzuia asiendelee na kazi ya udiwani, kazi mliompa nyie wenyewe kwa ushindi mkubwa wa mwaka 2015, ni nguvu hizo hizo ambazo zimenifungulia mashtaka mara nyingi, na waliposhindwa kunifunga wakaamua kuniua, lakini kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu na hilo limewashinda mpaka sasa hivi. Na waomba wananchi wa Siuyu mchukue hatua bila woga wala kusita sita.
nchi huwa haikombolewi na waoga. Nchi huwa inakombolewa na watu majasiri. Na waombeni wananchi wasiuyu, mimi na wafahamu. Tumeshinda mara mbili pamoja kwa sababu wananchi wasiuyu mekua majasiri sana. Na waombeni sana kwenye uchaguzi huu wa diwani. Diwani ambaye tumemnyang'anywa bila sababu. Diwani ambaye ameondolewa madarakani bila sababu. Kwenye hili waonyesheni siuyu, watu wasiuyu wakoje. Naomba siku ya uchaguzi kila mzee, kila kijana, kila mama, kila baba, kila kaka na kila dada ajitokeze kwenda kuhakikisha kwamba Mahami Gerald anabaki kuwa diwani wa kata ya Siuyu, ili tuepuke hawa watesi wetu hawa ambao wamelazimisha, badala ya mimi kuja kuzungumza na nyie moja kwa moja, nazungumzia nikiwa kitandani hospitalini. Naomba tuwape fundisho watesi wetu, na vile vile tuwape fundisho wa Tanzania wengine kwamba Siuyu huwa hatuchezewi. Na washukuruni sana, na watakia kila la heri. Mwenyezi Mungu atawalinda na atawapa ushindi wa nguvu. Asanteni sana.